Jina langu Libre. Tunaenda kumchora baba ubaya. Nadhani kama mumjui baba ubaya, baba ubaya ni katuni. Katuni ambaye watu wanamjua kama katuni mkorofi. Kama mmeshafuatiliaga visa vyake, baba ubaya ni katuni mkorofi. Sasa katika kuchora picha yetu ya baba ubaya, utakuwa na kalamu yako, hii ni drawing pen, kalamu ya kuchorea. Kuna penseli, hii ni penseli, japokuwa watu wanatumia penseli ya kuchonga, lakini penseli ya kubonyeza kama hivi, right? Utatakiwa uwe na rula kama hivi. Utatakiwa uwe na karatasi yako kama hivi, ring paper plain kama hivi, haina mstari hata mmoja, right? Okay, ukishaandaa vitu kama hivyo, now we going to drawing baba ubaya. Tunaenda kumchora baba ubaya. Huwa anaitwa baba ubaya katuni msharishari, anapiga. Sasa tunamchora baba ubaya. Tunaanza na kichwa.
Sasa baada ya kufanya hivyo tunapiga, napiga kalamu. Sasa tunatoa kalamu namba moja, tunachagua namba ya kalamu hapa. Unaweza kutumia namba moja kwa ajili ya kuchora kupeleka namba hii, namba nusu, namba hii. Hii kalamu ndogo hii nyambamba ni nzuri kwa kuchorea kwa sababu inakupa uhuru wa kupiwa, kukoleza vitu. Pia tutumie ina nusu namba. Tuangalie. Sasa basi tunaanza ku unafuata direction moja kwa moja. Moja kwa moja jinsi ulivyochora. Kwa hiyo unaifuatishia moja kwa moja kama hivyo. Yani hapo inaitwa anakwenda vitani kuchakaza watu. Unaone? Kwa anaenda kupiga watu. Okay? Kwa hiyo hiyo ndio mchoro wetu kwa leo. Inaofuata action. Tamchora kipepe. Unafahamu kipepe mzoa msituni. Atakuja ndio mchoro wake utakaofuata.
kwa leo. Subscribe channel yetu ili kupata michoro mingine.